kutoka uwanja wa Kidundu hadi hapa katika uga wa Polisako ili kupewa mawa yake. Muona vile vile kocha wa mpira Staus Oputu Olienge ambao vile vile ameweza kuiongoza timu hii. Picha ya kumbukumbu, picha ya kihistoria hiyo, ikiwa ni funga kazi tu mechi ya mwisho kumalizia ligi msimu 2022-23. Angalau na faidi picha hiyo ya mwisho kabisa, picha ya kumbukumbu hapa warembo hawa wa Gaspo Women. Kwa ilinacho cross maridadi hapo, naye Elizabeth Mutukiza Wambui akapiga save pale, lakini kwa Gaspo Women goli moja. Anafurahi mashabiki kweli kweli, anafurahi kocha mkuu Jacobins Asiala, akashirikiana Anita Namata. Cross nzuri kweli kweli kile cha Felicitas Kadari, akatia kichwa kile, kichwa kama mshale, kichwa kama mkuki na Mira Express Janet Morabundi, na kusawazisha goli hapa. Viga Queens anarejea mchezoni goli moja, Gaspo goli moja. Kuna match up wa ligi kuu nchini Kenya. Janet Bundi Mora, shuti ya mbali kweli kweli, unania gani wewe Mora? Ulitaka kumuua yule wa kuua. Goli la pili, goli zuri kweli kweli, magoli mawili hadi sasa. Janet Bundi Mora leo hii yupo kwenye ubora wake. Referee wa katikati ya uwanja Christina Kinyi anapuliza kikorombo chake na kipenga chake na kuashiria kuwa ni tamati ya mchezo wa mwisho kabisa. Panji kuna vile vile Eunice Kimani, na sasa ni zamu yake Felicitas Kaderi akiandamana naye Alice Mideri angalau kuchukua medali zao na vile vile zawadi zao. Tazama hiyo, mabingwa mwaka 2022-23, tabasamu kweli kweli wanapata warembo hawa wa Viga Queens. Na kwa jumla tu masi msimu wao Viga Queens zile hapo nyuma ungepata wako mbele, wako mbele, alafu namba 2 wako mbali kidogo. Hii ilikuwa neck to neck, head to head pamoja na Gaspo. Kwa hivyo kuweza kuibuka washindi katika msimu ambao wamekimbizwa hadi dakika ya mwisho namna hii ni kongole sana. Hongera kwa timu ya Viga. Kongole kwao, wanastahili kuzimiwa sigara na vile vile kuvuliwa kofia warembo hawa wa Viga Queens. Anafurahi kweli kweli Bata Omita, championi huyu. Alikuwa kule nchi ama taifa la Rwanda, lakini taifa la India kunradhi, lakini ameweza kurejea nyumbani na kuwa bingwa wa ligi kuu nchini Kenya upande wa kinadada, ikiwa hivi sasa wanasubiri tu kutuzo mwanamwali yule. Namuona naoda El Capitano mwenyewe Marcelina Wayodi, shilingi milioni moja nchini Kenya, wanatuzwa shilingi milioni moja mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya. Hundi hilo anakabidhiwa naodha wa timu hii Marcelina Wayodi. Wanafurahia kweli kweli, wanasherekea kweli kweli, wanasherekea kweli kweli wakifaidi hundi, hundi la shilingi milioni moja, pesa taslim hizo za Kenya. Na wakati huo sasa atakabidhiwa mwanamwari yule ambaye ana meta metu metu, Marcelina Wayodi, na atainua juu juu Marcelina. Tazama hiyo, mabingwa rasmi mwaka 2022-23, champions ndio mabingwa sasa wa ligi kuu nchini Kenya. Wanafurahia kweli kweli, wanaenjoy kweli kweli, hii ni moment yao. Wana dada wa Viga Queens wanafurahia kweli kweli, wanaingia katika mbingu ya saba. Namuona mzee wa kazi, kocha wa siku nyingi sana, Staus Oputu Olienge, anafurahia sana, anapiga densi, anafurahia sana timu hii ya